Haleluya. Ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu mwenye nguvu Ajibuye. Kwa mara nyingine tena, ndugu wasikilizaji, nakuja kwenu na jambo, na leo nimekuja katika jinsi ya onyo. Leo nimekuja na onyo. Kwanza, kabla sijaleta hili onyo langu, ningependa kutoa tafsiri ya maneno mawili, ili tunakokwenda huko baadaye tuweze kuelewana vizuri. Neno la kwanza ni neno haleluya, haleluya au haleluya. Neno hili ni muunganiko wa maneno mawili, halelu na ja, ambapo halelu maana yake msifuni na ja maana yake ni Mungu. Ya maana yake ni Mungu, ambao ni mbadala pia wa neno Yahwe. Neno lenye heshima kabisa kwenye kitabu chetu cha Biblia. Ya, kwa hivyo neno lingine ni kufuru au kukufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru ni kusema jambo kinyume na imani ya dini. Kinyume na imani ya dini. Lakini pia kukufuru ni kumuhusisha Mungu na dhambi. Yaani unamuhusisha Mungu na dhambi. Unamuhusisha Mungu na dhambi fulani. Hiyo ni kukufuru. Sasa niko tayari sasa kutoa onyo langu kwa Nandi na Wili kuhusu wimbo wao unaosema haleluya. Katika wimbo huu wa Willy na Nandi, ukiangalia maudhui yake, video yake, ukiangalia maneno yake, yote yanahusu mambo ya ngono, mambo ya uzinzi. Kwa hivyo haitarajiwi kumuhusisha Mungu na uzinzi. Haitarajiwi kwamba mtu amuhusishe Mungu na dhambi kama hiyo, mbaya kabisa. Kwa hivyo ningependa kutoa onyo kwa watu hawa ambao wametumia neno hili la imani yetu ya dini ya Kikristo kwenye huo wimbo, kwamba hili jambo ni kufuru kubwa sana na ni dharau kubwa sana kwa dini yetu, na ni uchokozi. Ni uchokozi. Yes, ni uchokozi. Kwa hivyo sijui yeye Nandi anaweza kufanya nini, lakini mimi ningemshauri kwamba pengine kama anaona kwamba hawezi kumpa Yesu maisha yake na kubadilika kabisa, kuanza kuimba nyimbo za injili, basi afute hilo neno kwenye huo wimbo na atangaze kwamba watu wasitumie tena huo wimbo ukiwa na hilo neno. Pengine huo wimbo ambao atautoa mwingine ambao utakuwa na neno jingine mahali hapo pa neno haleluya ndipo utumike. Lakini vinginevyo utakuwa ni kwanza ni kufuru, lakini ni uchokozi kwetu sisi tunaoamini katika muumba wa mbingu na nchi, Jehova Yahwe. Lakini jambo hili limetokea muda kidogo, na mimi nilikuwa nikisubiri pengine viongozi wa dini wanaweza kulikemea, lakini nimeona kwamba nisisubiri sana na mimi niweze kusema. Huu kama nilivyosema ni uchokozi ambao hauvumiliki kabisa kabisa. Ieleweke kwamba Wakristo si Ukristo si dini inayochokozeka kirahisi kama watu wanavyofikiri. Ukristo ni dini ambayo ina watu wavumilivu, na watu wavumilivu sana. Lakini si kwamba inaweza kuchokozeka tu kirahisi, mtu yeyote anaweza akaongea kitu chochote dhidi ya cha kukashifu imani yetu au cha kudharau imani yetu. Kwa hivyo ningependa kutoa onyo kwamba jambo hili ni baya sana na lisirudiwe tena na mtu yoyote, hata mtu mwingine. Hata mtu mwingine asirudie kuzungumza au kufanya jambo ambalo ni uchokozi kwa imani yetu. Vinginevyo tutachukua hatua. Tutachukua hatua za kiroho na za kimwili. Napenda kurudia, tutachukua hatua za kiroho na za kimwili. Na ningependa vijana wa Kikristo mahali popote wawe tayari kuilinda imani katika mambo kama haya ambayo yanatokea. Serikali inafanya kazi nzuri, serikali inajenga taifa, alafu kuna jitokeza watu kama hawa ambao wanaleta mambo ya uchokozi kwenye imani, mambo ambayo yanaweza katutoa kwenye mstari. Kwa hivyo nipende kuwaonya watu wote wanaodhani kwamba Ukristo ni dini inayoweza kuchokozeka kirahisi, kwamba sio hivyo. Na pengine niseme kwamba vijana wa Kikristo mahali popote walipo, ikitokea jambo lingine kama hili, wawe tayari kusikiliza maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.